Kutokana na utendaji mzuri wa serikali ya awamu ya tano, kazi za usimamizi wa sekta ya ardhi zimeimarishwa sana, sio kama zamani. Kwa hiyo muda wa utayarishaji wa nyaraka kama hati umepungua sana, kutoka ilivyokuwa zamani miaka 10 ikaja miaka 5, sasa ni chini ya mwezi mmoja. Matokeo yake kumezuka tatizo kwamba wananchi wengi sana ambao wamefika kuwasilisha nyaraka ili watayarishwe hati hawaji kwa wakati, wanachelewa sana kuja kuchukua nyaraka zao. Matokeo yake sasa wizara inapata tatizo la kuwa na hati nyingi sana ambazo zimeshakamilishwa hatua zote za usajili, lakini wenye hati hawaji kuzichukua. Liko tatizo. Najua watu wanafikiria awamu zilizopita kwamba ukipeleka hati lazima ukae nyumbani mwaka mmoja au miwili ndio hati itakuwa tayari. Nataka kuhakikishia Watanzania, ukileta nyaraka uje ndani ya mwezi mmoja ili upate hati. Kwa sababu hiyo, nataka kutoa leo tangazo la mwisho. Hapa kwangu tayari kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani tunazo hati zaidi ya 5,000 hizi zinazoonekana hapa. Hizi hati zote hizi zimeshakamilishwa. Kamishna ameshaziweka muhuri na zimeshasajiliwa, zinasubiri wachukuaji kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana hati au anakumbuka kwamba alishaleta nyaraka zozote kuomba hati katika wilaya yoyote ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, tafadhali aje kwenye chumba cha huduma Wizara ya Ardhi hapa Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam, aje afuatilie hati zake. Tunazo hati hapa ambazo zimekamilishwa, ambazo watu wanatakiwa tu kuja kuchukua bila gharama yoyote, zaidi ya 5,000. Hati hizi ni za viwanja vipya, lakini ziko hati nyingine ambazo watu wameweka miamala huko benki, mortgage, zimesha kamilika, lakini mabenki na wananchi wenyewe wenye hati zao hawaji kuchukua. Lakini ziko hati nyingine ambazo watu wamekuja wameuziana huko, wanafanya ubadilishaji wa nyaraka ili mauzo yao yakamilike, nazo haziji kuchukuliwa. Lakini ziko hati nyingine mpya nyingi sana ambazo watu wamenunua viwanja kutoka kwa wapima mbalimbali binafsi au wamemilikishwa na wizara hapa Dar es Salaam na Pwani, lakini hati zao hizi hazijachukuliwa. Kwa hiyo nasema ni tangazo la mwisho, kwa sababu tumeshawahi kutoa tangazo kwenye gazeti, watu hawajaja. Naomba wananchi wote wanaojua wanaishi kwenye nyumba lakini kwa namna moja au nyingine walishawahi kuhangaika kutafuta hati na hawajazichukua, tafadhali wafuatilie hapa makao makuu ya iliyokuwa Wizara ya Ardhi kwenye kitengo cha huduma kwa wateja, waje wafuatilie hati zao. Baada ya hapa sasa tutakuja kufanya ukaguzi nyumba kwa nyumba ili tujue kwa nini hawa wenye hati zao hawaji kuchukua. Ole wako tuje tukukute una nyumba lakini umeshajaza fomu zote na umeshaleta huku na hati huna, au umetapeli, umekaa kwenye nyumba ya mtu, umesikia kafa au kafanya lolote lakini hati yake inasoma jina tofauti na hizo nyaraka ulizonazo. Kwa leo natoa nafasi ya mwisho, na wapieni miezi miwili kwa watu wote ambao wanadai hati kwa mkoa wa Dar es Salaam, waje wachukue hati zao. Na baada ya maelezo yangu haya, ninaweka listi sasa ya majina ya watu wote ambao hati zao zipo tayari. Tafadhali kila mmoja apitie kwenye website ya Wizara ya Ardhi, lakini kwenye mitandao mbalimbali tutaweka orodha ya majina yote. Wananchi waliopo nje ya nchi waweze kusoma, na waliopo ndani ya nchi hapa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani na mikoani waweze kusoma, kama kuna mtu yeyote na hati katika hati hizi aje kuchukua. Nasema hili ni tangazo la mwisho. Baada ya hapo wilaya kwa wilaya tutakuja kufanya upekuzi. Ole wako tukukute labda uliandika jina tofauti na kiwanja tofauti. Na baada ya miezi miwili tukimaliza ukaguzi, wale ambao tutakuta kuna viwanja ambavyo havijaendelezwa lakini hati zao hawataki kuchukua, tutafuta sisi umiliki wa hati hizi. Kwa hiyo kuna hatari ya watu kufutiwa hati, lakini pia kuna hatari kwa sababu wengine wamekaa hapa miaka zaidi ya 10 hawajalipia hata kodi yao. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu wananchi mnaonisikiliza kwa tangazo hili,
hati hizi ni nyingi sana. Kama mnavyoziona ni hati nyingi sana zimejaa kwa faili yetu. Tunashindwa hata kutunza nyaraka nyingine kwa sababu ya wingi wa hati zilizopo hapa na uchache wa vyumba vya kuhudumia. Halafu tunatafsirika huko kwamba huduma za Wizara ya Ardhi katika serikali ya awamu ya tano hazijaboreshwa. Wakati sisi tumejiongeza, tumeboresha sana huduma zetu. Ila wananchi sasa hawaendi na kasi yetu. Tunataka wananchi na nyie mjiongeze, muende na kasi yetu. Haichukui muda kuja hapa kuuliza tu. Soma kwenye mtandao jina lako au jina la ndugu yako, rafiki yako, mwarifu aje achukue hati ndani ya miezi miwili. Baada hapo sisi tutachukua hatua ya kuja kufuatilia na kufanya upekuzi. Hakuna gharama yoyote utakayoombwa kuja kuchukua hati. Ulishalipia gharama zote. Ni jukumu lako tu kuja kuchukua hati bila gharama yoyote.